baba yetu kwa kukuabudu na kukupea sifa. Tunaandika uwepo wako Bwana ukatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana Bwana katika udhaifu wetu Bwana utatuzisha nguvu zetu katika jina la Yesu. Tunajiachilia mikononi mwako ili Mungu wetu ukatamalaki katika jina la Yesu. Tunaandika uwepo wako Bwana, tunaandika nguvu na utawala wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Jesus. Lord, my Father and my God.
futuro. Oh,
Oh,
wewe ndiposa tunafikiri chini ya leo ya kwamba wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Tutakuishia milele kwa maana hakuna jambo likushindalo. Ni wewe unayeisha nguvu za watu wako. Tunajua ya kwamba hauwezi kutuacha wala kutupungukia. Kila siku tutazidi kukutazama wewe kwa maana tegemeo letu ni wewe Jehova. Hatuwezi tukajipeleka na nguvu zetu. Hekima yetu haiwezi kutuwezesha. Tunakutazama wewe mfalme wa ajabu. Kazi njema uliyoanzisha ndani yetu Bwana upate kuikamilisha. Kwa maana wewe ndiwe Mungu wetu. Tunachagua kuenenda katika njia zako. Mungu wetu tusaidie. Usitupite hata utakapo wazuru na wengine. Tunaomba utuwezeshe katika safari hii. Hatutaweza bila nguvu zako. Tunakutazama wewe jioni ya leo. Tunakualika tena na tena hata katika manyumbani kwetu. Tukuone Bwana ukitenda makuu katika jamii zetu. Tukuone ukitenda makuu hata katika taifa hili mfalme. Kwa maana tunatambua kwamba unaishi na wewe ndiye uliyetutendea hata siku za kale. Unaweza kutenda hata jambo jipya hata na sasa. Kwa maana tunajua unatamalaki na wewe ndiwe mwenye enzi. Tunalibariki na kuliheshimu jina lako jioni ya leo. Asante kwa upendo wako. Tujalie upendo kukuja katika uweponi mwako. Ni furaha Baba kukaa karibu na wewe. Ni furaha kukutumikia katika nyumba yako mfalme. Ni furaha kukuja karibu na wewe Mungu wa majeshi. Baba tunakuomba, umetuchagua sisi si eti ni kuwa tumestahili, lakini ni kwa upendo wako na kwa neema zako umetufanikisha upande huu. Baba tunanyenyekea miguuni pako, tunasema ni wewe pekee. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Amen. Kumsifu Bwana jioni ya leo. Hallelujah. Tujari kumuinua Bwana. Oh yes. Haya shangwe na vigelegele. Tujalie. Oh yes, Jesus, we worship. Tucheze huyu. Hallelujah. Vigelegele kwa Yesu.
Yes, Lord. Tunapofika mwisho wa ibada hii, ningependa vile umesimama, uinue mikono yako juu, umwambie Bwana asante kwa umbali umenifikisha. Umwambie Bwana asante kwa yale umekutendea. Come on, tell God thank you. There is a battle he has conquered for you. Kuna vita amekushindania, kuna afya amekupea, kuna milango amekufungulia, kuna ushindi ambao umeupata katika maisha yako. Mwambie Bwana asante. Asante kwa maana wewe ni Mungu wangu. Asante kwa maana wewe ni kimbilio langu. Asante kwa maana wewe ndiye msaada wangu wa karibu. Asante kwa maana wewe ndiye chemchemi ya uzima. Lord, I say thank you. Asante kwa your protection. Asante kwa kunilinda. Asante kwa kunificha. Asante kwa utuani. Chini ya mapawa yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Utukumbuwe na wewe. Sifa hizi ni zako. Sifa hizi ni zako. Akataraba yanda. Rekaba baba busi kabatara. Rekaba ya kurorosila. Rekaba baba busi. Shana maka kurorosila. Shaka tatara baba busi. Rekeme sika batara. Wana tunasema asante. Asante kwa afya. Asante kwa umbali huu. Asante kwa chakula. Ambo umetupia mezani. Asante Jehova. Kwa mabasi katika mili yetu. Asante baba. The Lord you have given unto me. Wakutu ifadi hai. Jina yako litukuzwe. Jina yako litukuzwe. Tunasema asante. Thank you my God. Akatara bayanda. Thank you Lord. Eka bayanda. Oh Jesus. Wewe ni Mungu. Thank you my God. It has costed you Lord. It is through your grace. It is by your mercy so Lord. Thank you, Father. Thank you, my Lord. Thank you, Father. I lift up yes, your Lord hands. Jesus. So I say thank you. Thank you. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Amen. Jesus. Jioni hii, nataka kutoka ndani ya moyo wako, umuambie Mungu, wewe ndiye Mungu wangu. Let's make this confession. Wewe Mungu ndiye Mungu wangu. Huh? Katika there is a scripture in Proverbs. Let me check it. Proverbs. Yes, Lord. Yeah, Proverbs 48 verse 14. There is a scripture that is familiar to us. Inasema, For this is God, our God. Praise the name of Jesus. My God, Jehovah Father, you are my God. From today, my Father, I make a confession. I am no other God besides you. This God is my God. From now forever, I make a choice. I make a choice. This morning, you are the Lord. This far,
the present hand. The Lord, my God, the omnipresent, the omniscient God. Yes, my Father, this morning. Yes, Lord. Salimisha kwako. Wewe ndiye Mungu wetu. Bwana, tuakupa utawala wa maisha yetu. Tuakupa utawala wa kila jambo linalotuhusu sisi. Tunakataa kuyageuza macho yetu. Kutazamia sanamu, kutazamia miungu, kutazamia vinyago. Baba, wewe ndiye Mungu. Hawezi linganishwa na nyota wa angani. Hawezi kulinganishwa na samaki walio ndani ya maji. Wewe ndiye Mungu wetu. Pokea sifa, pokea utukufu kuanzia sasa hata na milele. Wewe ndiye utakuwa kiongozi wetu katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Amen. Weka mikono yako mbele Yesu. You, those who are here and those who are watching us, wherever you are, stand up on your feet, lift up your hands before the Lord. Hallelujah. We want to give God a mighty hand and shout of celebration. Yes. Inua mikono yako. Give the Lord a mighty hand of praise. Come on, worship the Lord. Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We may be seated. We want to say thank you to each one of you who have joined us this afternoon or this evening. The Lord bless you for taking time to be with us. We look forward to see you again on Sunday. Join us from 10 in the morning for our Sunday service. Praise the name of Jesus. If the Lord leads you to give an offering, our baby numbers are on the screen. The Lord bless you in Jesus' name. Amen. Let's appreciate our worship team. Let's appreciate those who have been with us. May the Lord bless you. See you on Sunday in Jesus' name. Amen. Yes. I wanna hear you.